damn. Yeah.
Yeah!
I have three questions for Zakayo. I have three questions to Mr. President. Utashuka ama tukushushe? Utashusha ushuru? Utashusha? Utasafiri ama utasaidia? Mr. President, we are coming for you. Today, tomorrow is late. We are coming for you. Lazima, kama ukishuka tutakata hiyo miti tukuchome. First the boy, mindo ni dimba wimbo ya kafa wheelbarrow jana stigera rera. Saizi unataka wheelbarrow bado. Saizi venye wheelbarrow imenifanyia, siko anajua huyo jamaa anaweza nisaliti hivyo juu. Saizi ametesa kwanza watoto wadogo mpaka wazee, yani mpaka mashosho yani. Unalicheck financial bill ama? Mi kwangu hiyo siwezi jaribu. Juu manze hiyo kitu kiweza pita saizi tutaumia maisha itaya maisha. Personal unaumia aje? Mimi kwangu mimi naumia kwa kazi yangu iko chini. Tena tuseme nikipost hata kama video yangu, unasikia anasema baka tulipie baka video zetu. Sasa unaona wewe jamaa kuna Kenya anatusaidia, si ndio? Anafaa atoke bana. Tunataka Zakayo ashuke. Mimi nataka kama sikubadilika kama yani sikushuka abadilike, unaona? Hakuna option nyingine. Si lazima umalize 5 years. Akibadilisha financial bill, abadilishe. Okay, akiweza badilisha financial bill, abadilishe hiyo kifua, natumia tena kifua ingine mpaka inatutisha. Sisi yani kama vijana wadogo, unaona? Sasa kama sisi vijana wadogo ni wengi sana wanalala njaa, si ndio?
wengi sana wanalala nja, wengi sana wanakufa juu ya magonjwa, unaona? Eh, kwa maisha mingi ameweka expensive, unaona? Eh, unaona? Sasa watoto wake tuseme wakikonjeka, wao wanaenda ngambo. Kwake hawajua kinjani nini, unaona? Lakini wakikuja kwa watoto wa jiko, watoto wa chumba, unaona, watoto wa mogaka, ai manze wanalala nja, wanaumia, unaona? Eh. Sasa wa Kenya, mi Kenya mi naweza waambia, mi ndio naitwa Post the Boy. Mi ndio niliwaambia hivyo ya kafahuili bado. Kuna mtu anaijua hapa hivi? Mi ni msanii najiita Post the Boy. Sasa mi Kenya mi naweza sema yenyewe mi ndio wasalitiki, si ndio? Naweza taka mulisamehe kitu ya kwanza juu ya kuwaimbia hii story mingi hata story moja. Eh? Naiona. Naiona mke kwanza. Unaona mko tu sawa. Yeah, RIP, RIP. Sema acha kata. Unasema aje? Naongea tu. Aje sasa. Oya, oya. Zakayo. Wacha nikuambie, unaona hiyo bills unakuja kutupatia hapa hivi. Hii Kenya sio avieta. Atutupeleke bro, unafikiria hivi unatukash out kwenye unafikiria rafiki yangu. Tutakuzika na unasikia? Si umetoshana hivi rafiki yangu. Hii Kenya sio avieta. Unasikia? Watulia wewe. Channel gani bro? Unasikia? Ndio nasema aje rafiki yangu. Kama unaniona, unasikia? Na ndio nasema kama ananiona. Hii Kenya sio avieta. Hii Kenya sio avieta. Da? Sasa cheki manze, you are honorable Mr. President manze, we have nothing to say. The only thing that we need to do, and the way you have been promising us bana, we need some jobs manze. Just we don't reject anything today, we just this is what you want to say. Please la ya watu wote kama vijana wengi mwanze, ungewezekana tu wapate. Tuko na vijana na tuko na Wakenya, utapeleka wase kama 250 mwanze, hiyo ndio tunataka. Mr. President, ukiweza tu kutusaidia tupate majob, hata kutax manze, tutakwambia tutax kabisa na tutalipa, na tutalipa. Sisi hatuna shida na hiyo. Mavijana wamesoma manze, kila kitu madigli ziko, lakini hakuna job. Lakini ukifanya tu hima tu hivi baba, sisi tunakuomba tu kwa unyenyekevu tu utusaidie tu tupate majob. Utaiona mtoto yoyote kwa street. The reason why tuko kwa street ni because hakuna job. Lakini ukitupatia job, you can tax us the way you want. Thank you, Mr. President. Check you. Mina dai kwa msoda na wachi live. Polisi pia nyinyi ni wenzetu na tunawadai aje. Hii life ya vijana ina mada. Waiko kwa siju ya furaha. Mimi ningependa tu polisi mkoe tuna utu. Mwache kutumia live bullets. Naomba tu hii life ya watu wote wana represent society. Na si kama hakuna vijana hakuna nchi. Sisi ndio wakifu. Hivyo. Zote ndo vijana. Yani tu rafiki yetu tusaidie walai. Tusaidie tu.
wamekufuru katikati. Check boys. Ati poya ndo mtoto. Kaka
Thank you.
Hiyo rodi mengare. Jamba jengwe jamba. Uje anatapika damu. Yeah, and that's the end of the Marizana season.